Kadash Maarif Arusha. Leo ninakuja kivingine kabisa. Tutajifunza somo la Kiswahili. Mada yetu kuu ni kuanzisha na kuendeleza mazungumzo na mada ndogo ni kutaja nafsi. Naamini mtalifurahia somo. Karibuni. Kama nilivyosema, somo letu la leo linahusu kuanzisha na kuendeleza mazungumzo. Hebu tuone mazungumzo ni nini. Tunaposema mazungumzo, naamini unanielewa ni kitu gani. Hebu tujaribu kuona mazungumzo ni nini. Mazungumzo ni mawasiliano baina ya watu wawili au zaidi. Baina ya watu wangapi? Wawili au zaidi. Na mazungumzo siku zote, kama ni baina ya watu wawili, hata unapoona mtu anazungumza mwenyewe, lazima utafikiri kwamba huyu mtu kidogo si mzuri, si ndio? Vizuri. Kabla hatujaendelea, nataka niwaonyeshe mfano wa mazungumzo. Nataka niye mnisikilize tu, na mimi nitaonyesha mfano tunazungumza na rafiki yao. Wewe nisikilize tu, baadaye nitakuuliza maswali. Nisikilize. Habari Lydia. Nzuri sana, habari yako? Nzuri, habari ya wewe? Nzuri kabisa, habari ya wewe? Naogopa kukusalimia kwa mkono kwa ajili ya corona, ndio maana nimekaa mbali. Hata mimi pia. Wow, unaendeleaje lakini? Sisi hatujambo, tunamshukuru Mungu. Na nini pia? Sisi ni wazima, lakini tuliugua wote kabisa pale nyumbani. Oh, poleni sana. Lakini tulitumia dawa za kienyeji, tukafuata yale masharti tuliyofundishwa, lakini sisi wote sasa hivi tunaendelea vizuri. Nafurahi kusikia. Hata rafiki yangu huyu ni naye aliumwa. Yeye anachukua tahadhari kama sisi. Anachukua tahadhari, lakini bahati mbaya aliumwa. Nafikiri watu wote Tanzania inatakiwa tuchukue tahadhari kama tulivyofundishwa. Kwa kweli tunapaswa kuchukua tahadhari kwa sababu ugonjwa upo. Ninaomba wasalimie sana marafiki zangu wote na majirani zako wote, lakini pia na ninyi mchukue tahadhari. Asante sana, naomba na mimi nisalimie wote, lakini tukumbuke kuchukua tahadhari. Sisi sote tuchukue tahadhari. Vizuri sana. Nimefurahi sana kuongea na wewe. Nimefurahi sana pia kukuona Chris. Bye. Kwa heri Chris. Kwa heri Lydia. Haya, tutaonana. Asante. Asante sana. Naamini sasa mmeona mfano wa mazungumzo. Mmemwona mwalimu Lydia alipokutana na mwalimu mwenzake Christopher, jinsi walivyokuwa wanazungumza. Huo ndio mfano wa mazungumzo. Naamini mmefurahia. Sasa twende tukaone somo letu la leo. Katika somo letu la leo tutazungumzia nafsi tatu. Na nafsi hizo tutaziangalia katika hali ya umoja na wingi. Kabla hatujafika huko, hebu tuanze kuona maana ya nafsi. Nafsi ni nini? Nafsi ni neno la kisarufi linaloonyesha nafasi za wahusika katika hali maalum katika umoja na wingi. Nafsi ni neno la kisarufi linaloonyesha nafasi za wahusika katika hali maalum umoja na wingi. Kwa namna gani? Hebu tuone. Mfano, neno mimi, wingi wake sisi. Neno wewe, wingi wake ninyi. Neno yeye, wingi wake wao. Hiyo ni nafsi. Sasa hebu tuangalie mgawanyiko wa nafsi. Nafsi zimegawanyika katika hali kuu tatu. Hebu tuone nafsi hizo ni zipi. Kuna nafsi ya kwanza, nafsi ya pili na nafsi ya tatu. Ziko nafsi tatu. Ya kwanza, ya pili na ya tatu. Nini maana ya nafsi ya kwanza? Nini maana ya nafsi ya kwanza? Sawa. Hebu tuone maana ya nafsi ya kwanza. Nini maana ya nafsi ya kwanza? Nafsi ya kwanza inaonyesha kwamba mzungumzaji anajirejea mwenyewe au anarejea kundi la watu ambao
kurudishwa humo. Nafsi ya kwanza ni nafsi inaonyesha kwamba mzungumzaji anajirejea yeye mwenyewe au anarejea kundi la watu ambalo na yeye mwenyewe yumo humo. Mfano, hebu tuone hapa. Hii ni nafsi ya kwanza. Neno mimi, yani unajizungumzia wewe mwenyewe, mimi. Na mimi ni nafsi huru. Na neno mimi ni kiambishi nafsi. Hebu tuone mfano wa sentensi katika hali ya umoja. Mfano, mimi ninaimba. Neno mimi ni nafsi huru. Lakini kiambishi ni nacho ni kiambishi nafsi. Na kitendo kinachoongelewa pale ni kuimba. Kwa hiyo mimi ninaimba. Hiyo ni katika hali ya umoja. Katika hali ya wingi, sisi. Tunapozungumza neno sisi ni kwamba mimi mwenyewe mzungumzaji niko ndani ya lile kundi. Sisi. Na kiambishi tu. Ni kiambishi nafsi. Kwa mfano, sisi tunaimba. Wote tusome, sisi tunaimba. Naamini unaweza kutengeneza sentensi nyingi katika hali ya umoja na wingi ukionyesha nafsi ya kwanza. Sasa hebu tulia na ufikiri pale ulipo kwamba na unaweza kutengeneza sentensi kama nne hivi katika hali ya umoja na wingi. Hebu kaa tulia, jaribu kuokana na mwenzako tu. Chukua sekunde kama tatu. Chukua sekunde tatu. Hebu jaribu kutunga sentensi katika hali ya umoja na wingi ukimweleza mwenzako katika hali ya nafsi ya kwanza. Vizuri. Wakati ulipokuwa unatunga za kwako na mimi nilikuwa nafikiri za kwangu. Hebu sikiliza za kwangu. Hebu sikiliza sentensi ya kwanza. Mimi ninacheza. Sentensi hii iko katika hali ya umoja. Katika hali ya wingi, sisi tunacheza. Sentensi ya pili, tunaweza katika hali ya umoja, mimi ninaimba. Wangapi wanajua kuimba? Vizuri. Katika umoja, katika hiyo ni katika umoja, katika wingi, sisi tunaimba. Sentensi nyingine, mimi ninalima. Wangapi wanajua kulima? Vizuri sana. Sisi tunalima. Hii iko katika hali ya wingi. Baada ya kuona nafsi ya kwanza, sasa hebu tuone nafsi ya pili. Nafsi ya pili ni nini? Nafsi ya pili inaonyesha kwamba mzungumzaji anarejea mtu anayesema naye ana kwa ana. Inaonyesha kwamba mzungumzaji anarejea mtu anayesema naye ana kwa ana. Mfano, unakumbuka mazungumzo yangu na mwalimu Chris? Mazungumzo yale yanaingia katika nafsi ya pili kwa sababu tulikuwa tunazungumza ana kwa ana. Hebu tuone mfano katika nafsi ya pili. Nafsi ya pili inawakilishwa na nafsi huru wewe na kiambishi nafsi u. Kwa namna gani? Hebu tuone mfano. Tusome wote. Wewe unacheza. Wewe unacheza. Sentensi hii iko katika hali ya umoja. Lakini katika hali ya wingi inawakilishwa na nafsi huru ninyi. Wote semeni ninyi. Na kiambishi nafsi pamoja mfano ninyi mnacheza. Tena ninyi mnacheza. Tuko pamoja darasa? Vizuri. Mnakumbuka mazungumzo yetu na mwalimu Chris? Mazungumzo yetu yalikuwa katika nafsi ya pili. Unakumbuka mwalimu Chris aliniulizaje? Ninyi mnaendeleaje? Ninyi mnaendeleaje? Neno ninyi liko katika nafsi ya pili. Na ni kiambishi nafsi. Ninyi mnaendeleaje? Baada ya kuona nafsi ya pili, sasa twende tuone nafsi ya tatu. Nafsi ya tatu. Nafsi ya tatu ni nini? Na
ni nafsi inaonyesha kwamba mtu au kitu kinachorejelewa hakina uhusiano wa ana kwa ana na msemaji. Kwa namna gani? Hebu tuone mfano. Nafsi yetu ya tatu ni hii hapa. Neno yeye. Yeye ni nafsi huru. Na kiambishi katika nafsi hii ya tatu kinachotumika ni nafsi, ni kiambishi a. Kwa mfano, yeye analima. Hii iko katika hali ya umoja. Katika hali ya wingi kuna neno wao. Nayo hii ni nafsi huru. Inawakilishwa na kiambishi nafsi wa. Kwa mfano, wao wanalima. Wote tuseme wao wanalima. Hebu turejee mazungumzo yetu na Mwalimu Chris. Kama unakumbuka, Mwalimu Chris aliniuliza rafiki yake Johnny anaendeleaje? Yeye anaendeleaje? Neno yeye, nafsi huru, na kiambishi nafsi a. Yeye anaendeleaje? Lakini kama unakumbuka, aliuliza pia, alisema pia wao wanaendelea vizuri. Wao wanaendelea vizuri. Wao ni nafsi huru, inawakilishwa na kiambishi wa. Wao wanaendelea vizuri. Hebu tujikumbushe somo letu la leo. Kumbuka somo letu la leo lilikuwa linasema kuanzisha na kuendeleza mazungumzo. Tukaziona nafsi kuu tatu. Nafsi ya kwanza, nafsi ya pili na nafsi ya tatu. Na katika nafsi hizo zote tuliona, katika nafsi hizi zote tuliangalia nafsi hizi katika hali ya umoja na wingi. Kama unakumbuka mazungumzo yetu na Mwalimu Chris, nataka utulie, ukumbuke yale mazungumzo, unichambulie sentensi nne. Na katika hizi sentensi hakikisha unaingiza hali zote tatu. Nafsi ya kwanza, nafsi ya pili na nafsi ya tatu. Wanafunzi wazuri, naamini mmefurahia somo letu la leo. Mwalimu Lydia anaishia hapo kwa leo. Ukiwa na swali lolote, usisite kumuuliza yeyote aliye karibu na wewe. Kwaheri.